Shot action. What's up, my people? My name is Opilii Ke. Now let's say a show kuhusu TV mpya inaitwa Hollywave TV. Yeah, ina natural talents. Yani ukiwa unajua kucheza guitar, wewe ni mtu wa spoken word, wewe ni muimbaji, you can sing, wewe kuja tu hapa Hollywave TV. Is a new station that we are launching it soon. Unakaribishwa kabisa kuja for an interview every early in the morning, daily.